yeyise omuyimbi naddala omukyala yandyeyisizza atya abayimbi bano abakyala abawalawala Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Hajji Haruna Mubiru. Echa ndem restaurant ya machindye. Mwesezi nde. Umwala umuchala msira msimu mwembi ya kwa. Wakwati mchini mchigaziza kumu hini. Na ye mwesiyo na. Mwemuto mwezi kuno ya alichusiza muko. Wanga mwezi kwa mkisa kwaya ukana mwezi ya mwezi. Allah ya yogira. Mwemuto mwezi kuno ya mwesi galiza. Choko racho luna mchito jimo wansa wa yimi yimba kisa wansi awazile ni haka kote alawa na mwabe yisi mchisize kumbi wansi kashitigeza ati choko la mlimu wa kusikiliza ati vantua hiko katonda bali mboe kuno mwezi kwa njawo kuno mwezi kwa kwega hida kuno mwezi kwa kusenila kuno mwezi kwa kusada kakuwayo haina wayo Ataina sawa nyo, zuka kwe chino sawe, kutegira. Mwezi kwa kwe tukuza. Kato mwezi kuno suko kusanga mwuzi, mwuzi kusanga, mwuzi kusanga msila mwunga, mwuna ipigyo leje kumile. Nyoji mwujia kabe ni mwenda. Andaya mwezi kuno kwa ya ukana. Suka java chala mwenda mwenda. Mwuzi yona. Kwa kwe kondyo mwezi kwa mwuzi kwa mwenda. Kwa kwe chenja ulo mwere kile. Temulimba, temuenda, temuwaiza, temulonga, temuta. So mwezi unukulizemu. Najwa mwezi unogwe njini, tuina mu Easter. Tusubile to uimbe ku Easter. Shinto chobananga anga naisi manjisi mwo. Kuchitambula. Nenja kulaba nzema nyo. Kwa uja kusaisa manu. So, mwemuza kukola, mwuzo manishi nima nga wacha. Tela wabango mwuzo, uwe wale nitu vina... Vina achankala. Vina achankala. Haji, wali wachibi choyo gendeko na embo mtu urusi, achikola tagendede katimbo kulimba. Obusilamu chogama mkusimba. Ye wale nyokulimba. Uwe wali wachieta kisiza denga. Mwanyo mchimche waga amanti chiruma. Tobaga, towaiza, angato tanga, toyenda, angato kula otia. Yunda vini mwabiyo uoza angu. Kusegini, kwa mtu wajana haku limba nizigia anga dalala. Kutegi mkulia nchabia. Notege kabyo, kulia vya achi. Na atajyo mwilo. Mwabinyo. Ya ulo mwabi, kusegi za chiruma. Saba cheka kemu ya sisi. Tuzo kwa cha kufamu ni chiki. Toli imba. Kwa chini akuli ndio silika ulo chiga. Kwa chini akuli ndio silika ulo chiga. Mbambu zize chingi. Chini sawa. Chini yenye uzo kuhuzi. Sika chati. Sige. So na yenga bambi. Akuli imba chiki. Kati haji. Kati kumuzee chigodi na gogawe ono ebu no mbate kukola uli mchisiwa leka jimkuli la lero chinka kata koko we langa kumuzee kumuzee mbate kukola zana uye kukola mbanda wa mchisiwa kubato manjiko mpira ha kubato manjiko manjiba mama Mama, mana aku tengok rasa kau di rumah. Tengok, apa juga aku tengok dia biang. Sejak aku kakak, itu sejak aku kakak, aku jumpa dia kau tengok dia di sini. Kau biar mami, buat orang jenis aku. Dia kakak tu mina baca lah, kau tengok. Kau mami, kau ni mami naya jual dia. Ia tu mami, ia tu mami naya jual. Nyanjula rauda, kama nina jari. Nyagala oke nisera, nangenda, atinimili dentia. Kukwe, edambla yu, nyaze kumanyi kama saja mokada. Kukwe nini yu. Kukwe nini yu. Kukwe nini kama saja meka? Mokada. Mokada. Nekuko tenda anzi. Aina baka za tebe nikuwa ambi. Kukwe nini. Kukwe nini. Kukwe nini.
Oyagala omukulu gugwinja olugubere n'ebijukize mu nyumba yo kankwanjulire backing montage photo studio fiba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video olina wedding birthday party kukyala nika baby shower photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala fe tusobola okuwa ebijukizo ebirungi eri ebirooto byo ate nno mwana watu kusinte ez'omuntu wa bulijjo tusange bonnankulabe ku bitaala ku prime tower level 3 room d04 okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino noti 7 noti 2 emu noti 4 emu 2 5 oba noti 7 5 5 3 1 3 1 oba noti 7 7 7 noti 2 3 4 5 King Montage Photo Studio fitu sobolo kuwa ebijukizo ebirungi ate nno mwana watu kusinte ez'omuntu wa bulijjo.